Ili kitu tunajua na ili kitu tumeona ni kwamba Ruto ni mnyenyekevu, kwa sababu hakuna wakati hata siku moja ambaye kwamba ameenda huko na kusema juu ya mkubwa wake president ambaye ni wetu. Kwa hakika nawache nikwambie, president ni wetu. Hata tulipokuwa tukipika kura katika Rift Valley yote, hizi tulimnyoroshia kura kweli kweli. Hata huko kweli Kapenguria, huko remote kabisa huko, watu walimpigia yeye kura, alipata 90%. Sasa na huko Nandi walipata namna hiyo, na huko Sigis walipata namna hiyo, na huko Keio walipata namna hiyo. Hakuna pali yeye aliende chini. Sasa shetani gani hii imetokea? Imepasua sisi katikati, hatuelezi. Kwa kweli sisi kwa jumla ya Rift Valley hatujajua makosa huyu amefanya hata moja, hata hatujajua. Atuambie kabisa kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Ruto deputy president amefanya nini kabisa. Hiyo ndio tujue namna ya kuleta ya karibu kabisa. Kenzi yake sisi tuongee, tuko tayari. Yuko nini, yuko makosa gani? Hatuna dooni makosa. Hiyo ni pengine itatulinde pamoja. Sasa hapa kwanza Rift Valley tumekaa pamoja mzuri sana. Wale Kikuyu wako mzuri, wale Waluya yuko Kitale, yuko Eldoret, yuko West Pokot, yuko wanakaa vizuri. Na hiyo ndio tunataka, umoja, si kupasuana na kufukusana. Ilikuwa kitambo sana tukiona president akitembea na deputy wake. Ni nini imetokea? Lakini ni shetani gani imetokea hapa katikati ambaye imepasua na kutawala? Si nataka wanaende pamoja. Hata kama Odinga iko hapa karibu anasonga, si mbaya, yeye ni mwana Kenya pia. Lakini president na deputy yake hatuoni sababu, na hatuoni kile kitu amepasua katikati. Si walienda head pamoja. Si walikuwa huko wakiomba Mungu usiku na mchana, wakisema wacha tufaulu kesi. Sasa wamefaulu, basi tuendelee. Kwa hiyo wakati kidogo, mwaka mbili tu, kwa mambo inakwisha. Hata huko upande wa Kikuyuni, sina wana wa Kikuyu wanafukuzwa kwa juu yake. Kwa nini wafukuzwe kwa juu yake? Na kwa kweli hii ni demokrasia. Mtu akikataa bibi ya si mzuri afukuzwe. Haya, watu ya Kikuyuni wakikataa bibi ya si nzuri afukuzwe. Kwani umefanya nini hapo? Kwani umekosea nani? Kwani umeiba kitu gani? Kwani ungetaka mtu asi akae kama nani? Hata mama ya nyumbani ana nguvu ya kusema, ana neno la kusema, ana haki ya kukataa kama ni si kweli. Sasa mtindo kama hiyo ni kama yetu ile ya zamani ya chama kimoja. Usema mwe weke hiyo huko katika laini ya kunyanyaswa. Uwe umesema kweli, uwe umesema wrongo, akuwe hakuna tena. Hapo kwetu Nesipokot zamani tuliteswa na hiyo tabia. Na sasa tuko tunataka kuambia, tunaomba president wetu akae na deputy yake maendelee pamoja, ili sisi pia tunawiri kwa hapa, tuone kwamba inaenda namna gani, ili nchi yetu iendelee. Lazima tukae pamoja. Naomba wazee wa ya Kikuyu na sio ya Jaluo, wasee wote wa Kalenjin, tuko pamoja, tunaendelea pamoja.
tunaona wale watu wanapata shida sana ni wakina Murkomen, wakina yule mama ya Nakuru na yule mwingine naitwa naitwa nani? Kihika. Kihika. Wanaangaisha huko. Kwa hivyo hii kitu tuko pamoja si mbali sana na tuko kwa kuwa pamoja. Si tuko pamoja. Kwa sababu unaona kwamba imeingiliana hii maneno. Watu kutoka huko nafukuzwa. Watu kutoka Rift Valley nafukuzwa. Watu kutoka hata wengine wako katika nchi ya wakina Wabugusu ndugu zetu wa karibu. Kwa hivyo tunaomba tu president apoishe hii maneno. Hii mambo ya BBI hatuelewi, sisi hatuna haja na hiyo. BBI ni ya Jaramogi ambaye alikuja juzi tu ndio akabeba hii maneno katika nyumba bedroom ya mzee ndugu yetu president. Ile iko na democracy. Mtu yule mpinzani wako anakuja kukaa na wewe karibu. Wapi? Sema Britain, sema America. Kama wewe umeanguka kura, wewe kwenda kaa kando na kusaidia serikali na kufanya kusumbua serikali kidogo ili kama kitu umekosea wanafanya. Win opposition, kaa pale mpaka wakati yako ndio upewe nguvu. Si kuja kukaa hapa karibu na president saa yote ati unataka ushauri gani. Kama umeanguka kwenda, hiyo ndio dunia mzima, si hapa Kenya peke yake.